Shizzo, wewe ni watu wameumia. Sinule jamaa bike amegonga umse wa githeri mazi. Na nijua hizi barabara mbaya. It's time our politicians mazi sasa waanze kudu job. Aki poleni. Poleni mazi. Aye, ya. Ni githeri ni ya kati. Nini imefanyika huko? We uoni watu wameumia. Ni huyu mse wa bike amegonga huyu mse wa githeri. Githeri yake ikaanguka. Na nijua hizi barabara mbaya. It's time politicians watengeneze hii barabara. Mazi. Hapo mwachafuta kweli kweli. Hapo pa mwachafuta. Eh, mazepo. Mwade. Of course, mimi nimejionea hivi na macho zangu hivi. Sai sai iki happen, mimi nilikuwa pale ninanunua mandizi. Sasa, gari ile bike ikatoka huko. Ikapata huyu mse alikuwa ananunua githeri ya 30. Akiekea githeri ya 30, akagongwa, akaanguka na huko. Na magitheri zake ya 10 bob ikamwagika. Unaona? Sasa, na nijua hizi barabara mbaya. Na wanasiasa ni lazima wafanye kitu. Juu we need change. We need change. Asante. Na naitwa Shizzo. Unaweza ni follow kwa Instagram na pia Facebook. Sawa. Na huyu ni rafiki yangu Mike. Ni aje Mike? Ni aje Brownie? Poa sana. 5. Sasa. Unanichomea gani leo? Nataka nikuchomee nini? Escape from Sobibo. Hey, unataka kuwa na movie ya 1965? Na sijua besa aliniambia ati hiyo ni mpya mpya. Yaani tumefikisha na wapi na jua besa hadi sasa amenani beba fala. Unajua hiyo movie hata sidhani kama mtu aliact kuna mtu wako alive. Tumefikisha na wapi na jua besa. Tumefikishana na wapi na jua besa hadi ananibeba hivi. Chana mambo ya jua besa, umeona venye video yako imetrend. Gani? Umeona venye imetrend. Hadi kuna DJ hapa amefanya ka remix, ka refix, ka hiyo nini yako ya interview. Hebu nione. Ndio hii. Aya ya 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 ya. Aya. Na ndio hiyo. Unajua kuna hadi mtu alikuwa ananiulizia hapa namba yako jana. Ukampe gani? Ya 42 ama 77? Zii, saa singempea bila kukuuliza. Na hiyo ndo kitu inanikasirishanga na wewe manze. Unajua hiyo ni deal ya job? Saa nilifaa kumpea tu? Si ungempea, abu nipe hiyo namba ni mshtua. Saa mi sikuwa najua unablame nini, ndio hii. Niyo inaisha na 25. Sao, wewe saa umpigie. Hello. Ni mimi ule dem. Ule wa nini mshuhuda? Mshuhudi. Ile niliona anga ile interview. Kwa hivyo niki, for example nikikula mayai na watag. Wala nikuambie mai, nika nikundunga. Hai, nina kuwanga ule msee. Halo, mpeki ni ningine. Nani natumia indo mbae hivi? Amkia. Na njisikianga siku hizi kutoka Aomoke. Hai. Peso ni zako. Yaje Shizzo. Poa poa. Mwazi. Amjaona panya wakati ulikuwa na mjia. Panya ni nini? Nani siku hizi hata unjui panya? Shizzo siku hizi mpaka unjui lati. Kuju kutuwa kwa Aomoke siku hizi ya nanjisikianga sana. Ha unjui panya? Ni domesticated ama zile za lab? Pesa kindoko asha anza madharau. Madharau madharau yako we. Sinilete na hii nini yako. Unapimba. Na ununue kanikofia kengine kampia. Mike, uzikuwa unaongea na watu kama hawa. Ata kuinfect, nini. Unajua wale watu wanakuanga na bad vibes, bad energy. Yani watu waelewi. Ndiyo hawa. Kwa nda di? Yani dunia kama kuna kitu moja nimejiprovia. Hakuna kitu moja.
Hawezi kosa kuchange. Mambo ni mabadiliko. Mindu vichange. Huu ni Shizzo. Ati. Ati angripanya. Maisha ni mazuri. Kwanza wewe uli nani scholar alikuwa anakutafuta mliongea? Atujiongea mimi siwezi ongea na huyo mwanamke mwenye ako na roho chafu. Na ujue hizo pesa zake hata zikuangize ukweli. Kuna pete anakuanga amevaa hapa. Akishashika hivi vijana wadogo. Ho. To wameshaenda. But anyway, nani anakea kuhusu scholar? Come, this is where the money is. Pesa kindogo ushaanza kupimba, unapimba nini? Come where the money is. Nataka nikuspoils. Pesa kindogo ndio. Pesa zangu kidogo zinakuashia nini? We. Sasa sisi nimesikia ngandio sasa mapiza. That is bomb. Then the Monacolanga cook. What do you mean? Now, can you ask what? Ah, he's a son, your life could change, Sasa. Who's awesome? What am I calling? Wa kubwa, mwako ni nyonga. Wewe kuna kama wanaume. Mambo ya kukata pizza mara mbili ni ya nini? Hivi ni vitu za wanawake. Wanaume wanafaa rarusha pizza wazi. Wanaume tena kukatakata pizza. Una nini? Una meza mara moja ni kama una meza nini? Kitu. Kwa kutumia sijui spoon. Na vijiko. Mwishu sasa mina kuambia. Unaona sasa venyume anza kuingia kwa area siria sasa. Toto tukitoka hapa, tuende tukulea njera. Njera? Mwishu sasa ni gani gani? Italia? Njera ni kwa Somali. Unajua hizi sasa ni za Mexico. Kula njera. Kwa kwa njera. So tuingie kwa mabolonye. Mkula bolonye? Yeah, lakini zilionea ripiti ya ngatongo.